tunakuja tunamjenga nyumba 10 na hii kesi ndio kosa la saikona hii kesi na kidogo amenifanya isipokuwa ule mama ambaye anadai kesi zote alikataa kufanyia kesi na nikaishia telefoni nishikwe after siku tatu ndio nikashikwa sasa na nyumba 10 wakaenda mbele hii kesi ile kesi nisipotaka kuifanya isipokuwa ndio wafanye kuna kufanya. Sasa ndo mama kama sasa akanistake na hii tena na wote nyumba 10. Hii sasa ya zeroteni ambayo ni mna. Mama yule mtoto wa kwanza alinatokea na mkoo ni sasa ile ule jaji hasa ule mama ambaye sasa kwa mheshimiwa zeroteni. Wakati umetoka na watu wa mtaa wa Bangladesh tuwaona. Aliwezi kuniambia ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 16. Niliwasa kutishia na ambani mba kuma ambani msaka na hii kesi kwa ganaba kama niko na kesi na kutini, ni hivi mfeld na kwa nini mipa kikonuwa mutaa kusama ni ame, ame ndo kishijia ndo mande usiku na mbuchua sasa na hui mba kuma ni mama ambani kwa nisaki na zio hii kesi ya zio teni wala mshimia kwa wala matana lakini hii kesi hapo kila mtani wala mshimia juu kama siku kama kwawe kutoka jela nikena ndai nyingine singe kwa jela hasa kwa ndoke pengine tumefanya mbaya na sio nini. Kusema kweli madaya saa hii ambaye inakumua siku ya leo kuna kile mbaya mfanya ndio Kuna alikuja na watu wengi wakanipiga paka hata juzi nifanye operation. Hata barua siko za Mangalara ambao nisikani marasi wakuwa ni mwongozo kibaya sana sababu ni hao kule kuja kuniua. Hao kuja kwa usuri. Sasa hapo anaambia maisha yake pengine ni kwa pale ndio mahakama alisema kae yeye kama atafanya case nirekishe ripoti police station hapo wastakiwe. Kwa nilipi kwa sambaye wamelelewa maisha jela miaka 9 ambaye nilikaa. Sasa kwa wana hasa fadhali hasa wanaweke jela na kesi ya nyumba ule ambao mama mtoto wa sahii nyumba 10 ndio alikuja usiku naona mama. Nikasema hasa tumekuja kama nakataa kwa mama hasa unaelekea jela. Na kanifanyia. Kale kasema kwa kama kutenda mbali si jela katika sahii. Kwa na mama kama yeye ndio pande yote. And the High Court ordered for a retrial, and that this person was discharged under Section 87A for the criminal procedure court because the victim did not report the details during the retrial. And the defiling case, the first defiling case is still pending against the accused person. I have also considered that the age of the victim in this case, the offense is serious and prevalent. I also considered the time that the person has been in custody, but the case offense is serious and very prevalent. The accused person is sentenced to life imprisonment, and the accused photograph and details be entered in the sexual offenders register.